Yes, tukua tunapitia hapa juu ya mkutano ambao umefanywa na Young Africans mapema leo kuelekea mchezo wa marejeano. Mpo amezungumza vizuri hapa kuhusiana na kauli ambayo Miguel Gamonde ameizungumza, lakini kikubwa anasema hawaidharau Vital O kwa sababu Vital O anahitaji kupata ushindi wa mabao matano, lakini kikubwa ameandaa timu yake ipasavyo kuweza kuhakikisha kwamba makosa hayawezi kwenda kujitokeza hapo kesho. Na ana haki ya kusema hivyo kwa sababu tayari Vital O wameshabebeshwa mzigo wa gunia la sufi tena umedilowesha kwenye maji. Kwa kinachofanyika wepesi hakuna zaidi ya kupunguza uzito wa mzigo, na Yanga kuongeza mzigo kwa Vital O. Ana haki kusema hivyo, lakini ukweli unabaki pale pale, lazima mbinu za mchezo kwa mwalimu Paris au Vital O zibadilike. Unajua Vital O walicheza na Yanga bila kuwahofia mechi ya kwanza, maana yake walikuwa hawana tahadhari na Yanga kama vile wanacheza mechi ya finali, kwamba tujilipue tumalizane, kitu ambacho kimewapa huu mzigo wajibebesha wenyewe. Mzigo wa Vital O walijibebesha wao wenyewe, kwa sababu tayari umeruhusu goli nne, unakwenda mechi nyingine kwenye mazingira hayo hayo. Maana yake cha kwanza unachoweza kufanya labda kupunguza idadi ya mabao, lakini tunachorudi tunaangalia quality. Umecheza na timu ambayo ilikuwa katika ubora mkubwa sana ndani ya hiyo mechi dhidi yako, wala kuonyesha ubora mkubwa. Maana yake kwanza ukatafute ubora, alafu kisha ukatafute matokeo. Ticha anajua anakwenda kuzitafuta kazi mbili kwa wakati mmoja. Cha kwanza lazima akapunguze makosa. Kwa hiyo unapokwenda kupunguza makosa alafu kutafuta usahihi wako, kumbuka na Yanga anakwenda kuboresha uimara wake. Sasa unaona ni mzigo tayari kajizidishia mzigo. Kama nilivyotoa mfano wa gunia la sufi, ukiingia nalo kwenye maji kama liko lilikuwa kilo 50 zageuka 100. Linazidi yamefyonza maji ama godoro kwenye maji ukiliibua ubebe. Kwa hao walizamisha godoro kwenye maji, Vital O sasa kuliibua lishakuwa zito zaidi. Una goli 4, unatakiwa usitafute goli 5 katika mazingira gani ambayo tayari mzigo umeongezeka. Kwa hiyo nitazame ni mechi ambayo kwa Vital O ina ugumu namna fulani, isipokuwa labda ni kwenda kupunguza makosa. Na pengine hilo sina shaka mwalimu kakaangu Tigana jana alizungumza vizuri sana. Kwa sisi makoach, inapofikia mechi kishakuwa ngumu kama hivyo, unachokwenda kufanya kingine ni kuepusha fedheha, kupunguza idadi ya mabao. Fedheha kwamba tukapunguze idadi ya mabao. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu approach ya Vital O itakuwa ni defensive minded game. Kwamba jamani, tuliruhusu goli 4, makosa ya kuruhusu goli 4 ilikuwa ni namna ambavyo tulikuwa tunacheza na Yanga, kama vile si timu ambayo kwetu tunaihofia. Tunakwenda kutafuta matokeo. Sasa hivi tujilinde kiasi fulani. Na hatimaye tuende kwenye mashambulizi. Hiyo ni mbinu ambayo Vital O atakwenda nayo. Kwa ile defensive resilience, kitu ambacho kio halisia katika game inaweza ikawa ni moja ya mchezo ambao kwao unaweza ukawapunguzia namna ya kushinda, lakini wakajisaidia kujilinda. Na maana nikasema tayari wamejibebesha mzigo ambao kio halisia kupunguza kwake lazima upate mzigo mwingine tena. Mzigo gani? Wa kupunguza mabao, lakini sio kupata ushindi. Kwa upande wa wachezaji, mlina mlango wa Butwali Bumsheri amezungumza kwa niaba ya wachezaji hawa, anasema kubwa tutafuata maelekezo ya mwalimu na hakuna ambavyo mwalimu kwa vile ambavyo ametuelekeza, hatufikirii mechi iliyopita, ile tayari imeshapita, na kikubwa zaidi kutazama mchezo unaofuata. Hamasa ni kubwa sana kwa upande wao kama wachezaji kuelekea mchezo huo wa kesho, lakini pia umeambiwa uzito wa mechi ya ufunguzi ya hapo kesho ambayo Young Africans anakwenda kuifanya, kwa maana ya ufunguzi wenyewe ndio mechi yako nyumbani. Mechi wako nyumbani, lakini ndio mechi ya ufunguzi. Si ndio mechi ya ufunguzi mkalaboko ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa mujibu wa Alikamwe. Na sababu hii mechi wako nyumbani. Okay. Wako nyumbani pale Chamazi kwa mara ya kwanza. Nyingine ilikuwa Burundi. Ile ilikuwa Burundi. Hii sasa Burundi wameshinda goli 4. Okay. Safari wako nyumbani. Kwa hivyo ni mechi ya ufunguzi. Sawa. So wanafahamu mashabiki wao kwa ujumla wanajivunia na kupata wasaa kuweza kuandaa jambo la namna hiyo, kikubwa akiwahitaji kuweza kufika kwa wingi kwa ajili ya huo mchezo. Ali Kamwe pia akitumia fursa hiyo kuweza kuwakaribisha mashabiki wa Young Africans kwenda kuwapa supporti wachezaji wao kwenye siku hiyo muhimu kwa kile ambacho Yanga wameenda kukiandaa. Lakini tukirejea Tigana, kwa namna ambavyo mambo mengi yanazungumzwa nje ya uwanja kwa upande wa Vital O ya kule Burundi, mara baada ya mwanzoni kuwa na maneno mengi sana, hatimaye maneno yamezidi kupungua kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Leo nimepita nikakutana na taarifa ya msemaji, anasema na wao wakipata goli ama wakishinda kwenye mchezo wa kesho wapewe goli la mama. Hiyo ndio sehemu ambayo wameamkia nayo sasa Vital O. Goli la mama lihusike pia mpaka waambulie. Angalau wasiondoke nchini patupu. Mimi naweza kujibu on behalf japo sina mamlaka. Una mamlaka lakini angalau unachukua nafasi. Hapo si vya kuzungumza mwisho wa siku. Mama yuko kwenye programu ya timu za nchini.
kama hivyo akishare kitu pale, sio kwamba anatia fitna za dunia, akishare na Vitalo nao kwenye nani ya mama, ushindani utakuwa unakuwa hakuna. Unamhamasisha radi sasa, yeye anahamasisha wao pia taifa lake hapo wametafutia pa kutokea lakini niseme kifupi, mimi shabiki sana wa msemaji wao kwa muda mchache ametrace sasa. Mimi nilimpost kwenye page yangu nikielezea kwamba sakata alinifurahisha sana na alinifunza kitu kingine mpwa wangu. Hichi kichukue kutoka kwangu na aliyoko nyumbani akichukue. Simu ina matumizi mengi sana simu. Lakini kinginecho kilichoko ndani ya simu ni kumkwepa mdeni. Ukiona naye kudai anakuja mbele hivi, wewe weka simu yako sikioni afu jifanye mipango mingi ya milioni 15 kwenda juu. It's obvious kama utakapokuwa unapishana naye hata kukumbusha deni la shilingi 100,000 wakati anasikia mazungumzo ni milioni 2.5 kwenda juu. Yule jamaa wa Vita Law, kama unakumbuka siku zile napigwa bao la 4 pale Chamazi, alinyanyuka kama amepokea simu hivi. Basi umenielewa? Kwa hiyo akanifunza kwamba simu ni ya kumkwepea mdeni. Kwa hiyo alimwahi. Kabla hajaishia, wa hamasa, mvuto wa mazungumzo, kupenda soga, kuna nafasi kubwa. Na Asen Bukuti ni mtu ambaye kaja katunufaisha na hilo. Yaani kajifunza kutoka kwetu. Wajua utamaduni wa wasemaji kusema vizuri, kufurahisha watu, tumeujenga utamaduni mkubwa. Ndio maana kuna wakati tunasema kama wasemaji wetu tunataka tuondoke kwenye utaratibu wa kutufurahisha, wakati kuna mambo mengine viwanjani hayatufurahishi, tutakuwa tunaunajisi mpira wetu. Tutakuwa tunaunajisi mpira wetu. Na tulisema mpaka tukutoa mifano itakuwa sawa sawa na mshenga mwenye ukurutu. Kama tutashindwa kuwapa nafasi wasemaji wetu watufurahishe. Wasemaji wanatupa burudani. Wanatufurahisha, wanatupa burudani. Sasa hivi unazungumza Vita Law, anayetufurahisha ni msemaji wao Bukuti. Kwa sababu hakuna namna, ndicho kilichobaki. Tukienda timu zingine zetu tunafahamu. Kuna wakati unataka kumediali anatufurahisha. Anatufurahisha. Naweza msiapate uwanjani vizuri, mkawa mnafurahia na maneno. Na haya maneno pia ndio yanaharibu mashabiki wakati mwingine. Wale shabiki anaaminisha jambo kubwa, siku mkubwa zungumzo kwenye uhalisia, tunaonekana wasema uhalisia ndio tuna matatizo. We imagine tu kwenye pre-season meli zilivyokuwa zinakatiza kwenye Misri kwenye mazoezi ya Simba. Sasa ukisha simama unabaki kujiuliza hii Simba hii ikija kucheza hapa Benjamin Mkapa. Na hii Esther ndio inapelekea mashabiki, unapomwambia tofauti na anachoambiwa na msemaji wake, anaona wewe unaihujumu timu yake, mtu mbaya sana, uwapendi, lakini kwa sababu ya mazingira. Lakini kwa hiyo ulivyo, mpira wetu tumeweka kwenye kitu kizuri. Japo tu mashabiki inabidi watofautishe uhalisia na hisia za wasemaji. Wasemaji wanateka hisia za mashabiki wao. Sawa, taarifa nyingine ya Wesu, watu wa msimamo, Simba Sports Club wafungukia bao la Tabora United. Ya Wesu wa Wesu akizidi kuelezea kile ambacho amekutana nacho ndani ya Simba, lakini akikiri hapa ya kwamba ilikuwa ni ndoto yake mpwa kuweza kuichezea klabu kubwa kongwe kama Simba, na amepata hiyo nafasi. Jambo zito sasa hivi kwa upande wake ni kuweza kutekeleza majukumu ambayo anatakiwa kuyafanya ndani ya klabu hiyo. Ya kwanza anahitaji pongezi ya dhati kabisa, ameadapti mazingira kwa haraka, sijui labda kwa transfer yake ilikuwa inatoka ndani yes, lakini pia kwenye timu kubwa alishaanza kuashiria kwa pale alipojoin Azam kutoka Kagera Sugar. Na msimu ambao anatoka Kagera Sugar alikuwa kwenye performance ya hali ya juu sana. Goli lake nimpongeze, ni goli zuri ambalo si kila mmoja anaweza kufunga, kwa sababu lilihitaji sana utulivu. Utulivu na maamuzi ya mwisho kwenye end product tunaoitaka. Lakini mimi kwake yeye, goli lake anamfunga ametacha mnata akiwa na Geita. Akiwa na Kagera, litabaki goli lake bora kwangu kwa ikona Awesu anafunga. Funga goli la mita zaidi ya 25 pembezoni mwa uwanja, alihesabu step za goalkeeper akagundua pale ninapomtuma hawezi kufika kamwe. Ilikuwa ni goli zuri sana. Licha hili lililofungwa majuzi ni bora, lakini halifikii bora lile lilo alolifunga akiwa Geita, akiwa Kagera against Yanga. Sawa. Jana rasmi pia tumeona taarifa ya Simba wakithibitisha sasa kuachana na Fredy Kubrand. Mara baada ya sisi kuzungumza sana, official taarifa ilitolewa siku ya hapo jana na Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni sehemu ya kuweza kukikarabati tena kikosi chao. Nafikiri ni maamuzi yao ya mwisho, kwa maana kuanza kuhoji maamuzi yao, tutakuwa sasa tunataka kufikiria nini wanafanya. Lakini mimi naamini
yote ni katika safari ile ile ya kujenga timu yao mpya. Unajua Simba wako na ujenzi wa timu yao mpya. Tulikuwa tukisema mara kadhaa, lakini watu tunapokuwa tunazungumza tunahukumu kwamba hawa si watu wa kujenga, hivi watu wanaoenda kumalizia. Kwa nini? Kwa sababu timu hii na michuano inayoshiriki na ukubwa aliyokuwa nao, manake hizi kelele za timu zichukua muda mrefu sana mpaka kufikia mambo yamekuwa magumu. Na kama unavyofahamu mpira ni mchezo wa ushindani sana. Wakati wewe unajenga unataka kuimarisha. Sasa mtu anayejenga na mtu aliyekuwa amemaliza nyumba yake, mvua ikianza kunyesha, utaenda kwenye kibaraza cha ndugu yako ukakae kwa sababu kwako hujapaua. Hiyo ndio eneo ambalo tulikuwa tunaona kwamba wamechelewa kiasi fulani. Lakini kiuhalisia kwa kujenga timu yao ni wakati sahihi. Sasa wakati unajenga kuna marekebisho. Wajionzo kajenga nyumba yako vizuri, ukifika wakati unataka kupiga plaster sehemu uliyojenga tofali unapona tena. Sasa pale ndio kipindi kama iko nachukiwa na maana wanatoa cobblestone wakati tunaona kaingia dirisha dogo. Sasa ni nyakati zote ambazo ni mapito ya wakati wa kujenga team. Lakini ukweli ulivyo inahitaji muda kujenga hiyo team kupata kwenye uimara, lakini si katika mazingira kwamba hawatakuwa wanapata matokeo. Na mimi nikueleze tu kabisa, ndani ya ligi washindani wao wakubwa ni hawa mabwana wakubwa. Na bwana mkubwa mwenzao mmoja huyo ndio mshindani. Hao wengine wakatikati hawa anawabunda kweli. Kwa maana hizi timu zingine ukiondoa Yanga Simba hapa katikati kwa hiyo michuano mchuano anasumbua hapa, atasumbuliwa na Yanga tu ndo tunaenda. Na sio atasumbuliwa, ndio mshindani wao halisi. Na haya mazingira tunayo ndio wanachuana. Wanachuana kwa sababu hawa wengine sijui nani tutaona, kwa sababu hawa kwanza kukutana na wengine wajue sawa halali yetu. Tuwe wazuri tu, hatujachangamka tunawashughulikia. Mpaka Azam. Nasema hivi, tupo hapa tunaona. Mpaka Azam kwa maana nini? Yaani Simba na Azam. Simba na Azam, Azam ndio anahofia Simba. Okay. Kwa maana ya mazingira ya mental, ukikutana na Simba hizi tunazungumza Simba hata sio kwa quality kubwa. Anapocheza na timu kama Azam, yeye ndio ana mentality kubwa. Na Azam ndio inabidi atafute quality kubwa na mental kubwa. Kwa hiyo ukiwahisia hawa wanagombana na mabwana wakubwa tu, hata wako na wachezaji wakati. Tumekuwa tukisema mara kadhaa kwamba umekuwa na wachezaji wazuri, lakini mentally wako vizuri kwa sababu wanajua tunachezea timu kubwa. Jana nafikiri umesikia mahojiano ya Steve Mukwala. Anasema hii timu ina extreme pressure. Yeah, pressure kubwa. Timu hii usipofunga umetafuta ubaya. Sasa mentally iko hivyo. Kwa hiyo usio kafikiri hapa shida ni wao, ni labda wanavutuana naye angalia timu za kawaida. Tena usibeti. So sio Azam kumaliza kwenye nafasi ya pili tayari imeshaleta ushindani pia. Na safari hii wanataka safari hii ndio hivyo, lakini wanafunguza kila kitu kwa wakati wake. Safari hii wanataka ubingwa wakati wao mnaamini hawautaki. Nafasi ya pili kwa utataka. Lakini sio kutaka federation mfumo. Okay. Simba Sports. Hawezi kukubali kucheza federation.